Na sasa tukaiangazie taarifa nyingine kutokea jijini Mwanza, ambapo mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu amepiga marufuku kwa watumishi wa sekta ya afya nchini kuchati kwa kutumia simu zao wakiwa kazini, kwa sababu wako hapo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Narudia, mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu amepiga marufuku kwa watumishi wa sekta ya afya nchini kuchati kwa kutumia simu zao wakiwa kazini, kwa sababu wako hapo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Imeeleweka. Ametoa agizo hilo mara baada ya ongezeko kubwa la malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusu udumavu wa huduma katika vituo vya afya, ambapo watumishi wa afya wamekuwa wakitumia muda mwingi kuchati na kufanya mawasiliano yao binafsi kupitia simu zao za mikononi. Juzi tu tumetoka kuzungumza hapa nikiwa na Freedom. Mganga mkuu ametoa agizo hilo Januari 26 wakati akizungumza na watumishi wa hospitali ya rufaa ya Sekeu mkoani Mwanza, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya siku tatu katika mikoa ya Mwanza na Shinyanga yenye lengo la kukagua mikakati ya kupambana na ugonjwa wa kipindupindu. Tukaitazame taarifa hii ikieleza kwa kina. Ni marufuku kuchati tukiwa kazini. Naomba nichukue nafasi kuambia ninyi na kuambia watumishi wote wa sekta ya afya, ni marufuku kutumia simu zetu kuchati, kwa sababu tunapokuwa kwenye zamu chochote kinaweza kikatokea. Mgonjwa anapokuwa hospitali hajaruhusiwa kukaa nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ana uangalizi, yuko kwa ajili ya uangalizi. Ingekuwa hahitaji uangalizi, tungemwambia nenda nyumbani, rudi baada ya masaa matatu ndio utakuwa sentimita 6 au sentimita 8 au sentimita 10 karibu kuzaa. Yuko hospitali ili aangaliwe. Yuko hospitali mwingine amepata amevunjika au anatoka damu, ili afanye nini? Aangaliwe. Kwa ni marufuku kuchati tukiwa kazini. Kwa sababu tuko kazini kuwapa huduma watu wetu na lugha zetu. Mtu anapokuja anakuambia ninaumwa, mbona mtoto wangu namuona kama hali yake si sawa, wewe nenda kakae tu huko mama, nitakuja, au ni uchungu wa kawaida, anatoka damu, ni uchungu wa kawaida. Jamani, nimesha kanka ya pili, nenda kachukua vitenge nyumbani uongeze. Hapana. Nasema ya uongo? Nasema ya uongo? Nasema ya kwangu? Tujibadi, tubadilike. Tubadilike. Tupende watu tunaowahudumia. Tuipende kazi yetu. Ukiipenda kazi yako, utaenjoy. Na kwa kweli, utabarikiwa. Kwa hiyo, viapo vyetu vinaishia na kusema hivi, nikifanya haya. Hayasemi nisipofanya haya. Lakini najua kinyume chake, usipofanya hayo manake ni nini? Ni laana. Kwa hiyo sasa mchague wenyewe. Nataka kubarikiwa, nataka laana. Na sisemi nini, natumia nafasi kwa sababu nataka kuongea na watumishi wote wa sekta ya afya. Na mimi nasema unaweza ukawa wa kona kona, lakini kuna siku utakamatika. Kama haujakamatika wewe, ndugu yako atakamatika. Unapomtendea mwenzio na wakwako naye atatendewa hivyo. Kwa naomba ndugu zangu tujifunze. Sawa eh? Tujifunze na tuhudumie watu wetu kwa moyo, kwa upendo na kwa kuonea huruma. Kwa sababu kwanza tuna viapo, pili tumeajiriwa kwa sababu hiyo, lakini la tatu kwa sababu na sisi pia ni binadamu. Tumeumbwa kwa nyama na damu, si ndio? Na sisi ni binadamu, na kwa sababu ni binadamu tunawajibika mbele ya yule aliyetuumba.